ukiongea uta explain kenye inaendelea ama niongee mimi. Ah, sianze kusema. Ah, mimi nitaongea like hakuna vile hakuna vile una cheat. Mimi nimekuwa mzuri. Okay, let me tell you. Hatu yuko hapa picnic. Tuko hapa picnic. Hatu yuko hapa picnic. We are not here before because of that. Unaona hii gari? Tulia. Unaona hii gari? Tukawa jua picnic. Hii gari ni yangu hii. Hii gari si yake. I had to lie. To cover him up. Hii gari ni ya lecturer. Hii gari ni ya lecturer. Hii gari si ya lecturer. Sasa wanafanya business na mwalimu. Hiyo yenye umesikia hapo si uongo. Wanafanya business na mwalimu. Business gani? Okay, do I have to talk? Kuna biashara hapo. Do I have to talk? Kuna biashara hapo. So iko hivi. Wanafanya biashara na mwalimu. Waliua huyo msichana. Kuna. Huyo wa shule. She's a first year. So they take advantage of her. They kill her and dump her. Hakuna msichana aliuliwa. Yeah. Tukumrusha wapi? Na sasa hii ukiangalia buti kuna mtu ndani. Hakuna. You just go check. Buti ina mtu. Ukiangalia buti. Enda uangalie. Mimi siwezi mficha tena. Enda uangalie. Walirusha shiro hapa. Yeah. Some months ago. Buti ina mtu. Kuna mtu kwa hii gari. Hii ni mtu tu. Eh, kuna mtu kwa hii gari. Walirusha mtu hapa last 2 months. Tulikuja na yeye. Mimi nimemvumilia mambo yote alafu ana cheat. Hakuna mtu hapa. Hakuna mtu hapa. Mimi namvumilia hivi vyote alafu hakuna mtu hapa. Kwani tu buti ya gari? Nize kwani mmefikisha wapi? Hakuna mtu hapa. Fungua buti ya gari. Gari iko na mtu. Hakuna mtu hapa. Kuna mtu hapa. Kuna shida gani? Fungua gari. Mimi siwezi kutetea tena. Nimekuvumilia miaka yote. Hakuna kitu hapo. Hakuna kitu hapa. Hakuna kitu. There is someone in the car. Hii ndio kazi yenu unafanya kwa chambe. Tuni roni. Hakuna mtu hapa. Yes, my good people. God is good all the time. Tuko na Mama Shiro hapa. Mama Shiro? Yes. Kwa nini ukaamua tuende tukaone? Sio kidoda itakuwa kali. Uone kama itakufanya tena ukose uzingizi, please. Mimi unajua sioni haja ya kwenda huko. Kuna haja. Mimi nasikia tu nione. Kama vile tu hiyo safari yake ya maisha imemalizika tu kwa hiyo mtu. I think roho yangu itakuwa afadhali pia mimi nikiona ukweli. Hapa ndio mtoto wangu aliangushwa. Na maisha yake ikaishia hapo. Nione tu hiyo maji, nione tu hiyo mto. Nasikia tu kuna ka conviction in the spirit kwamba nikishaona hiyo mto tu roho yangu itatulia. Kwa sababu nafikiri nimelia ya kutosha. Saa zingine hata hakuna machozi, nakaa hivyo nalia. Sasa nataka tu nihakikishe ukweli. Hapo okay. Ndio mtoto wangu aliishia tu. I think nitapata amani sasa. No problem. Nitajaribu ni kuonyeshe basi. Kama hiyo ndio itakupea happiness to your life. I will. Itabidi ni kuonyeshe kwa sababu hakuna otherwise. Na nitakuashua mimi nitang'ang'ana juhudi chini. Ni make sure justice ya mtoto yako imepatikana. Na ile tutafanya kama ile plan A imefail. Yeah. Wameachiriwa na board. Yeah. Nao kitutafanya we have to have a strict DCI mwenye atatusaidia ku investigate this case. Unajua kuna pahali mimi mimi sina ile authority ya kuendelea kufanya hiyo uchunguzi kama sina mtu ananisaidia, unaona? I have to have a support system. Unajua watu ukianza kusikia huyo daktari ujui ni mtu aina gani. Ujui kama ni mtu anaweza enda pale hata atupige buduki, unaona? So I will try my best. Na pia nita make sure mumepata justice. Kama ni yule mtoto alitolewa ovaries, kama kuna vile hata anaweza nunuliwa zingine ama ikue like zitarudishwa zake. Tafurahia sana. Tusaidie kwa sababu sioni vile sisi kivyetu pekee yetu tunaweza jisaidia kwa hii kesi. Kwa sababu unapata sasa sisi ni akina mama tu.
si ati tuko well up hivyo. Unaona sasa wanaenda wanatoa pesa mingi. Yes. Kwa inaonekana wao ndio watasikizwa. Lakini unaona ukitusaidia tupate kama DCI aweze kufanya uchunguzi na sasa kukuwe na evidence vizuri kabisa bile hakuna vile wanaezaenda waongee hata waongane huko. Mm-hmm. Tutasaidika na naona tutasaidika. True. Okay, mimi nitajaribu penye nitaweza. And I will make sure that hakuna mtu hata pata justice yake because that is our aim, eh? Yeah. Ni mtoto kama ni shiro, hata kama ni mifupa yake tuitoe kwa hiyo mto na ikuje hizi. Nizike tu, nizike nijue kama, tu. Kama ni ukweli aliuliwa. Lakini yeah. Kama maybe hajauliwa, basi watuambie kwenye alienda. Watupatie, watuonyeshe tu. Kama ni mifupa tuamini alikufa. Na kama hakuna basi, watuonyeshe kwenye wamemweka. Nione mtoto wangu tena angalau. Imekuwa kitambo sana nimsikie. Nimemiss pia. Najua, the only child wakati mwingine inakuwa ni yeye ndiye alikule rafiki wa karibu au sikuwa na marafiki wengine. So haingepita hata siku ingeisha kama sijasikia kutoka kwake. Hebu angalia sasa miezi mbili. Yeah, it is too long for me. Yeah, and inaumiza. Na kama hatuwezi kufuatilia. Lakini unacheza pia na huyo. Kesi kama hiyo ifuatiliwe na ndio pia hawa watu wakomesho hii unyama. Unajua sasa ikionekana hivyo kwa media na alafu sasa ikue hakuna kitu yote walifanyika. Watu hawataona seriousness. Wataendelea wengine, wataendelea kutoment wengine na wengine na wengine. Lakini ikifuatiliwa mpaka tupate justice, hata wale wanyama wengine na huko nje watakomeshwa. Okay, mimi nitajaribu juhudi chini. Anajua with the small support I have. Yeah. Lazima itafanya kitu. Unajua tuna biango a small support. Ndio inasaidianga tu a big support, si ndio? Na najua kila kitu itakuwa sawa. I hope so. I really hope so kwa sababu kuzaa mtoto na kulea alafu maisha yake tu ikatishwe tu hivyo kighafla tu hivyo. Na ulikuwa na hopes na yeye. Hiyo nani kitu kingine tofauti. Yes. Yeah. Let's wait. Tuone venye itakuwa. We? Siku hizi ni kubwa sana. Kama mafuta mkubwa. Gari ama nini? Gari. Itabidi tu tuende nayo hivyo. Najua itafika. Tutaweka tukirudi. Ama unataka kuniwekea? Yes. Aliona za kuwa. Eh, takunywa renti yako yote. Yes, so we have to do this, eh? Yeah. Misa hii, wacha nikuambie Mama Shiro. Since this year started, mimi hakuna hata kitu nimekuwa hata nikisave. Unaona vile unasemanga hata unasave juu ya watoto wako. Ndio. Mimi hata sijui mtoto nitakuja kumwambia nini. Nimekuwa tu nikisaidia watu. Kusaidia. Gari ndio inaisha mafuta. Unaona kama saizi tunatumia mafuta. Si we are traveling. Ndiyo. Na tutatembea kwa sababu huyo daktari tunamuendea kwenye yako. Wapatikane wote. Mimi natoka wapatikane au watu wote tu wapatikane. Wote tu. Na pia waseme kwa nini waliua Shiro. Yeah, unajua sasa hata wakiwa wameexpose watu hivi kwa public hivyo, hata kama hakuna kitu tunaweza sisi kujifanyia tujisaidie kwa nguvu zetu, angalau hata ile aibu peke yake itafanya wakome na wataachi hiyo tabia wako nayo kwa sababu si mzuri. Hata kama ni Shiro atatumika tu kusaidia jamii nyingine yote na akomboe nchi nzima, it's okay. It's okay, true. Yeah. Lakini sijai fanyiwa kitu yenye nimefanyiwa. Na mimi na hope for the best kwa sababu kutembea kwangu kuliokoa msichana. Unaona huyo madam alikuwa hapo na Julie Shangaa ni nani? Kuliokoa huyo mtoto wake alikuwa rushwa hapo in fact. Na walikuwa hiyo siku yenye okay. Yes, walikuwa wamepanga venye walikuwa sasa huyo ndiye alikuwa amefuata sasa Shiro after Shiro amerushwa wao alikuwa ameleta sasa. Sasa walikuwa ameleta huyo ndio niwapate hapo akitaka kumrusha. So walikuwa wanajifanya kama watu wanapendana. Kumbe they were in a mission. Walikuwa wanajaribu venye watafanya nini? Watarusha huyo Shiro. Oh ndio muondoke msiwaone. Yes. Naye Mungu ni nani? Na mimi sasa nikaenda pale nikawa sweet talk, nikaanza kuongea na wao, ndio nikawa sanitize. Na Shiro wako na baba? Hapana, mimi ni single mother. Wewe ni single mom. Na ndio sababu nilikuambia ndio tu mtoto wangu peke yake tu hivyo. Okay. Yeah,
Okay. Mm. So when you need to have a city talk, hapo ndio sasa niliweza ku win trust yao. Yaani wakani trust side yangu. After all in trust, mimi nikachangamuka. Nikafanya nini? Nikawadanganyia. Niziangalie simu zao. So wakati mimi niliangalia simu zao, nikapata kijana alikuwa na cheat. Kijana hata anasema anaumwa na tumbo kwa hiyo nyumba. Sasa hata na shida. Ndio maana umeona sijamuleta. Kuna shida tu akisema anataka kukufa, sijui nini. Alafu pia hata huyo kijana naona ni kama sasa tabidi sasa hata yeye ni muachilie, atafutwe sasa na huyo DCI kwa sababu anaweza kufia mikononi mwangu, si ndio? Kweli. Ndio alianza kusema anaumwa na tumbo mara wapi? Of which pia inaweza kuwa na fake ndio mtoe hapo pia. Uliona hivyo? Najua pia ni watu wajaja wanajua hiyo si polisi. Eh. So they are still doing what? Taka nikakuonyeshe. Taka tu nifike kwa hiyo mtu tu. I think it was the only thing remaining sasa. Yes, so we are still waiting for the best. Mimi najua lazima justice itapatikana na hakuna kitu hatutajua. At least unajua sasa nyinyi watu wa media huwa mnatusaidia hata kuliko polisi. Kwa sababu unajua si wote lakini kuna mapolisi wengine kama una hii sauti inaitwa pesa. Count yourself out. Kweli. Napata hiyo kesi inatupiliwa tu hivyo. Kwa sababu for example nishaiwa na kesi nyingine kama hiyo. Jamaa alikuwa anachukua watu akiwadanganyilia na watafutia kazi lakini ilikuwa ni uongo. Huyu jamaa aliita msichana mwingine tu hapo. Akamwambia sasa nataka uniletee makaratasi kwangu. Kuna msichana akabeba zile makaratasi na akapeleka kwake kwa nyumba. Lakini sasa msichana hakuwa anajua ni kwake kwa nyumba. What happened? Jamaa alimwambia ukifika destiny fulani niambie umefika hapo. Akampigia simu akamwambia ndio huyu mimi nishafika maluli niambia. Jamaa akatoka akamwambia kuja sasa kunipatilishie hizo makaratasi hapa kuna watu sitaki wajue ile deal niko nayo na wewe. Yes. And of course juu uko desperate unataka ile kazi wewe utamwen trust na chenye anasema akamfuata. Sasa kwenye walienda wakaingia ilikuwa kwa nyumba ya yule jamaa. Huyu jamaa ilikuwa inajulikana hana wife but kuna watu hii of which hata wife yake mwenyewe ni yeye aliua. Huyo jamaa sasa. Yes, huyo jamaa ni aliua bibi yake mwenyewe. So wakaenda kwenda pale kwa nyumba. Jamaa akaanza kumuoneshaonesha around. It's kind of nikaa unaoa mtu lakini unataka kumwambia unamuoa. Ni kama changuvu. Yes. So vile waliingia pale wakaongea unaona sasa waka create rapport wakaelewana. But sasa later akuja akaambia ule msichana kazi unayo already ushatengenezewa mpaka ile name tag the ID ya kazi but sasa what you'll do is lazima ulale huko ndio asubuhi unakie job. Hapo zileza mimi hata sina nguvu za kubadilika sana nitaraukia aje kazi nikitoka kwako. Again when I left my husband nilimwambia nimeenda kupeleka makaratasi ya job then later nitakuja kusikia kama kazi imepatikana. Ule jamaa alimfungia kwake akamzuia kwenda na ilikuwa tu ni kama bahati ya Mungu kwa sababu hata alikuwa amejaribu kumnyonga. But huyu jamaa ako zile za hakuna polisi kwenye utaenda mimi nifanyiwe kitu. Unaona like the same way venye lecturer alikuwa anasema. So jamaa alikuwa anajulikana ngani muuaji kwa hiyo area. But sasa hakuna mali ungempeleka kwa sababu yeye sijui ni pesa ama ni nini mpaka polisi wengine nikawa wanamuogopa. So ule msichana yeye alifanywa chenye alifanywa. She was raped. Nataka tuache hii kama tumeipaki hapa. Yoniela ni kuonyesha ni wapi tuliweza kumpata. Director utashuka? Aha. She was raped akafanywa nyama yote ile akatoka nikaa na bleed jo alikuwa amempiga piga mpaka head. Twende. Mzee mzima. Habari yako? Unataniangalia hapa dakika kidogo nakuja. Asante. Si hapo iko sawa? Asante. Aha. Sasa vile huyo alitoka alienda tu akapatana na magood Samaritan huko. But sasa jamaa wa kwanza alipatana naye alikuwa jamaa ya taxi. Jamaa akamuelezea nimetoka kwa mtu anaitwa hivi na hivi na hivi. Alimwambia
Wewe huyu atumtajangi area. Mm-hmm. Juu huyo mm-hmm. ni muaje tu kuna bahati kama umelala huko usiku mzima na haja kuua. Kuja kwa mkono. Hiyo uzi. Najua hizi tuliona ni most risk areas. Mhm. Ikaenda hivyo. Sasa huyu jamaa alimsaidia akampeleka police station but alimwambia don't mention my name. Mm-hmm. But wewe ndio ukijua nimekwambia jamaa nini ni muuaje. Mm-hmm. Ile walienda waka report. Mm-hmm. Mapolisi waliandika statement tu vizuri mm-hmm. but sasa hakuna chenye walimsaidia mm-hmm. like enda tutakuita siku fulani. Yes. Of which kutoka hiyo siku mm-hmm. hakuwahi itwa hiyo police station. Hajawahi itwa. Hakuwahi itwa na mpaka wa leo yenye tuko. Mm. Na hiyo kesi ikaisha hivyo na ikaisha hivyo. Mm-hmm. Kwa sababu ule jamaa ni muuaji, mm-hmm. ameua wengi mm-hmm. kulingana na vile tulikuwa tunasikia. Mm-hmm. But hakuna kwenye utampeleka. Mm-hmm. So mimi naona vitu zingine kama hizi kifuatiliwa zifanyike then mm-hmm. labda justice ya mtu mmoja tu inaweza saidia the whole nation. True. Yeah. So kitu utasema mm. lazima justice itapatikana hapa uchunge. Mm. Yes. Nilikuwa nacheza football so mm. justice lazima itapatikana. Mm. Justice ya mtoto wako lazima itapatikana. Tafurahia sana na, kwa sababu hatuwezi kosa namna. Ndio. Mm. Nilikuwa huku kulikuwa Sunday, si ndio? Tulikuwa hapa Sunday. Mm. Ndiyo tukapatana na hao vijana. We, you know. Sasa nini ndiyo mkuja kujua kuna shiro amerushwa kwa the same maji. Hmm. Muliweza kujua aje? Yes. Mulijua aje? Kujua kiaje? Like shiro amerushwa kwa the same muto kwenye mulipata hao. Watu ama wenyewe ndio waliwaambia. Uyo msichana ndiye alisema. Oh. So hata unajua hatuwezi kusema ni ukweli iko hivyo. Mm. Ile tunasemanga it is good first of all we do even investigation, eh? Yeah. Tuone. Unajua hata tunaweza tembea pale na maybe tupate shiro. Hata kama ni kichwa yake tuione. Si unaona? Yeah. Yeah, mambo ingine we just take risk. Ama ni aje mama? Kweli. Mm. Mm. So mimi kitu najua I will try my best, eh? Mm. Lazima justice ita prevail. Mimi anda kama ni kale ka bracelet tu alikuwa amezoea kuvaa kwa mkono nitaona. Mm. Tasema ni sawa. Oh, alikuwa na ka bracelet. Alikuwa na ka bracelet, alikuwa anapenda sana. Mhm. Kenye kidogo tu. Excuse. Yes. Oh, alikuwa kama Masai ama alikuwa kagana? Hizo tu za zina kama Masai like, uh-huh. but sasa ilikuwa na ka flag and then at the middle kuna jina yake. Uh-huh. Mhm. Okay. Yeah, so nikiona hiyo of course sasa na niko maji. Mm-hmm. Tajua tu kwa ilitoka njoo alikuwa huko. True. Yeah. Where? My God. Some situations are better. Unaona, hebu mulikia watu waone ni kichaka by the way. Buona. Kichaka. Mhm. Najua sasa watu wakiingia hapa na gari. Unajua mimi ni msie napenda ku adventure sana. Na tutakuwa tuna adventure karibu kila siku. Mm. Unaona Sunday? Mm. Ninapenda yani unajua Sunday na kuanga wa free day, eh. So tunabebanga tu kamera. Tunapenda ku adventure. So mimi nilifika hapa. Tulikuwa tunataka kufika na hapa hivi. Pale nilisikia wanalishanga samaki. Mimi napenda samaki sana. Mm. So wakati nilifika pale nikaona watu. Watu walikuwa wanapeana tu malav tu. Mm. Mimi nikaambia watu wangu, eh. Na butu wangalia wale, what is happening? Kufika pale? Hiya. Ile maneno tunapata? We? Sa shida tena. Mm. Yes, mina samatune Mungu, juu. Mm-hmm. Juu hata baile yetu likuwa tumia chagali huko juu, ikioso. Ikabia watu wangu, because watu wanapenda kutebea kwa vichaka. Tuende tuangalia kama tutaona kapu? Kapos. Tukiangalia samaki na hapa bere. Kuenda? Mm-hmm. Hiyo diyo maneno. Shida na imekuwa, unajua watu wengi squeeze, watu. Tulikuwa tupita, baile hata tulikuwa tumepita, si unakubuka? Yeah. Mm. Watu wana mind their own business. Mimi niliona gari pale, gari ilikuwa pale. Mm. Hapo tu kando ya mto tu kabisa. Unaona hapa hii kando hii? Yeah. Gari ilikuwa hapo. Mm. Tunaeka kwa gunia, kitu iliniuma. Mamu jipengu, usijali, kila kitu itakuwa sawa. Everything will be okay. Lakini surely. Mtoto tu kwa gunia yake.
Na sasa itagu hiyo mtoto umkose yako na muda kama gani? Sasa ni miezi mbili na kama inaelekea sasa the second week again. We. Sasa niliwapata hapa. Hata nikuonyeshe. Niliwapata hapa. Unaona hapa? Yeah. Walikuwa hapa. Walikuwa hapa. Unaona venye kwanza hii mto imejaa. So, hebu kama uone. Uje uone. We. Sasa hiyo gari ilikuwa imekaa hivi. Hiyo gari ilikuwa imekaa hivi. Unaona hiyo? Sasa hii ndio maji mtoto wangu alianguka. Wewe. I think wanakujaga wanarusia hapa, ndio? Mtoto wangu alikuja kangusho tu hapa. Alafu wana hata huruma na hii distance yote aliangusha mtoto wangu. Mimi ni acheni tu niende nikaangalia hata kama nitaona nini yake kwa hiyo maji tu. Tumtoe hapa. Tumkumba tumtoe hapa. Mtoe. Nipelekeni tu niende hata niingie tu pale peke yake niingie tu niangalie angalie niona kama nitaona mwili yake. Oh, shiro. Walikupatia kifo kingine ya uchungu sana mtoto wangu. My mom, tulia. Kata hiyo. Mom, keti hapa. Acha keti hapa. Acha machozi ishe. Mtoto wangu alifanya nini? Alifanya nini ndio afanyie hiyo? Kwa maji. Kwanza amweke kwa gunia kweli. Hapana, shiro, hapana, shiro. Yes, shiro wangu, shiro. Shiro. Na kama naweza muona. Mtoto wangu. Sawa tu. Ay. Hapo unachuga aje? Wewe. Goja kidogo. Yaani mtoto wangu tu nimemlea vizuri atupo kwa maji ya mtoto wangu. Ai. Ai, si jiro wangu. Ni uchungu sana. Nataka kwenda hadi huko chini. Uchungu sana mtoto wangu. Sio wanakujaga wanarusha. I'm going to go to the house. It's so painful. Thanks.
No, tu. Mkubwa. Oh yeah. Shiro wangu. Mkubwa. We. Swali yanguswa pale. Wacha alie hiyo machozi. Najua mtu akilia hiyo kitu inamtokanga. So wacha alie for now. Aki tudia mpia. Tudia mpia. Kwa sababu the moment ya nalia, hiyo kitu itamutoka. Kwa maana unaona siongee. Oh, okay. Nuchungu sana. Nuchungu sana. Nasa kumwana chiche na kupoteza mtoto. Nuchungu sana. Sawa. Siwezi kula mpaka nizike huyu mtoto ama ni muone akiwa uhai. Sijakula. Anaomba na kicha sana. Ama shiro? Yeah. Kuja uguze maji. Ah, vizuri. Leta mikono. Mia mtoto wako bye. Chunga, kusikuwe na nini huko? Angalia. Mkubwa. Chunga huko. Masiro, fanya hivi. Chunga bana. Nasema uchunge huko, usikuwe na nini. Ichukulia na hii yango. Naweza sikia hapo umemezo, hapo umeenda. Fanya hivi. Atujia, tutalilia kamera ama nini. Kuja hii side ni kuonyesha. Roja. Mama Siro, taka ufanya hivi. Angalia huko. Siwezi, ni ngumu, siwezi.
Nimepatana na uchungu mingi kwa maisha lakini sio kama ya kupoteza mtoto. Saidie tu, mimi nataka tu usaidizi. At least nimehakikisha sasa ukweli maji ndio hiyo. Kwa still, roho yangu haita rest kama bado sijapata justice. Nisaidieni tu. Saidie tu nipate justice. Saidie tu nipate justice. Hiyo ndio itaweza tu kuhili roho yangu. Otherwise, sijui mimi naelekea wapi kwa sababu mimi sijaiweza kukula. Tangu ile siku tu nilisikia hizo news. Lakini uko na feeling kama yuko. Bado roho yangu haijaamini. Niko bado na denial that Shiro amekufa. But sasa since siwezi mpigia simu nimpate. Siwezi hata mali alikuwa anakaa nimpate. Still hiyo hii. Unaona sasa. Inakaa imenipei washaka. But sasa kama nitampata akiwa alive. Shukuru Mungu. But still kama ameenda, ameenda basi. Angalau nipate hata kama ni mifupa tu. Pale utampata. Yeah. Omba tu nipate. Shida sasa mtu akiwa amerusha kwa hiyo mtu. Huwezi jua lakini Mungu yupo. Maybe ako mahali. Unajua wasichana. Lakini sasa ako mahali aje. Huyu mwalimu mwenyewe ndiye alisema. Wanatoa kitu. Kutoka hapo watu wakitoa unajua si ati wanaacha. Atuambie wewe. Hao watu. Si ati wanaacha hiyo mwili ikiwa mzuri. Lakini mkubwa hizi kazi. Hao watu wanakujianga ndio wanakufanyianga baraka zako zinaendelea. Wanaacha ikiwa mbaya hiyo mwili. Wameshatoa kidini na sidhani kama hata wana repair juu already. Washajua wanaenda kudump hii mwili. So hata angepatikana basi angepatikana akiwa mtu anakaje. Unaona? Ashatolewa kidini, alafu amedunguza madawa, hatujui hata madhara yake ni gani. Hatujui kama ni madawa hata zinaweza karibu yake. I can. Wala nimefika tu nikaguza tu hiyo maji hivyo. Sikia afueni kidogo. Okay, pam. I'll try my best. Now, justice must be prevailed. Okay. Oh, guys. We'll try our best. Now, justice ya mtoto wako. Kama ni hiyo mto basi, kitaifuata mpaka tuenda idiani usen. To make sure tumepata mtoto wako. Sini saa. Hey, guys. Sometimes, Amen. So my guys, we are together. Continue praying for us. Na pia mkubuke mama Shiro sana. Na dio justice iweze kupatikana kwake. Wacha wenye walifanya hivyo. Waende wakalipie makosa yao. Lakini wasikue ije. Wana smile wakati yeye anahuzunika. Kwaherini guys, we love you.